hata wale abiria wanapokuwa wanasafiri kwa muda mrefu huwa hawachoki, kulingana na jinsi ilivyotengenezwa na viti vyake ni vizuri ndani ya vichoshi. Ndio maana nimependelea tena kuja kuongeza basi zingine mbili katika aina hii ya Atwa. Na utumiaji wake wa mafuta, inatumia mafuta vizuri kwa mwendo mrefu. Ukiangalia tairi zake zinakuwa ni ndogo, lakini tairi imara, na ununuaji wake unakuwa ni bei ndogo. Ndipo ninamwaga oili, na oili yake inatumia lita 10 tu. Hata ikitokea uharibifu katika hizi gari, unawapigia simu wa watu wa Tata, wanatoa huduma zao haraka sana.